Jackie. Man, I'm tipsy. Like a boss. Like a How pretty is your neighbor jiwangu Johnny Ben jana saba ili ni bamba venye bana li ben nilizubali ya genda kizubi zubi. Sijai ona mtu na hii shape ya kichwa na I hope watoto wake hawata chukua shape ya hii kichwa juu woi kuchekelewa shule. Jackie. Mana tipsy. Like a boss. Like a boss. How pretty is your neighbor jiwangu Johnny Ben jana saba ili ni bamba venye bana li ben nilizubali ya genda kizubi zubi gang nilicheck nika check again and again she's a 10 kame Eva kasipogeuzwa kataungua nika diva kanasumbua kanafanya dimi na shiva na sina kiwa mina cheza shua kata jipa suna nijua bang check confirm nishake mpaka tam na venye choka mevaa kame kaa kame ni jam na bado si jangam ataka ni jina ya gram na inafanya na jam bana inafanya na jam taki na kati taki mi nataka sana taki nataki nataka kukujua sana chini ya maji taki mi nataka sana taki nataki nataka kukujua sana taki na kati taki mi nataka sana taki nataki nataka kukujua sana chini ya maji taki mi nataka sana taki nataki nataka kukujua. Okay, kaa unaweza dance lakini vile umeanza ku dance walai eh hey, uko na talent hadi kuliko watu wengine huko kwa Alpha House. Jackie. Like a boss. Like a boss. How pretty is your neighbor jiwangu Johnny Ben jana saba ili ni bamba venye bana li ben. Aye, you're really cute. You can make some really cute babies. But kama pia unapenda kulambo, you're a lambistic lady. Life ni yako bana. But bado mine za kubomoa. Bana tipsy. Like a boss. Like a boss. How pretty is your neighbor jiwangu Johnny Ben jana saba ili ni bamba venye bana li. Every man should know milk is good for your teeth. Oh my god, look at that milk. Jackie. Mana tipsy. Like a boss. Like a boss. How pretty is your neighbor jiwangu Johnny Ben jana saba ili ni bamba venye bana li ben nilizubali ya genda kizubi zubi gang nilicheck nika check again and again she's a 10 kame Eva kasipogeuzwa kataungua nika diva kanasumbua kanafanya dimi na shiva na sina kiwa mina cheza shua kata jipa suna nijua bang check confirm nishake mpaka tam na venye choka mevaa kame kaa kame ni jam na bado si jangam ataka ni jina ya gram na inafanya na jam bana inafanya na jam taki na kati taki mi nataka sana taki nataki nataka kukujua sana chini ya maji taki mi nataka sana taki nataki nataka kukujua sana taki na kati taki mi nataka sana taki nataki nataka kukujua sana chini ya maji taki mi nataka sana taki nataki nataka kukujua sana mama tipsy fetish. I mean udem ni mrembo hata nikiedit cheki reaction yangu vile ilikuwa. Mama tipsy. Hey. Like a boss. Like a boss. How pretty is your neighbor jiwangu Johnny Ben jana saba ili ni bamba venye bana li ben nilizubali ya genda kizubi zubi gang nilicheck nika check again and again she's a 10 kame Eva kasipogeuzwa kataungua nika diva kanasumbua kanafanya dimi na shiva na sina kiwa mina cheza shua kata jipa suna nijua bang check confirm nishake mpaka tam na venye choka mevaa kame kaa kame ni jam na bado si jangama taka ni jina ya gram na inafanya na jam bana inafanya na jam taki na kati taki mi nataka sana taki nataki nataka kukujua sana chini ya maji taki mi nataka sana taki nataki nataka kukujua sana taki na kati taki mi nataka sana taki nataki nataka kukujua sana chini ya maji taki mi nataka sana taki nataki nataka kukujua sana na tipsy peti shangu wa gafa. I can't edit in peace. Oh my god, the nyash is nyashing. If she's not the most beautiful lady you've seen today on the internet, wewe sijui uko wapi, labda uko dunia nyingine, but hey!